Asante sana. So tunashukuru kabisa. Jinsi niliwaambia mimi naitwa Nyambega Gisesa, MCA wa Rigoma Ward, pia Majority Whip wa County Assembly yetu ya Nyamira, pia National Chairperson wa chama inaitwa UPA, United Progress for Alliance. Kia mageto, kia bagusi, na enu toko nyago saba, mwenyago tobuates. Tu arorabuluya, ukiangalia kina Natembeya, wameanza. Kule kwa wakikuyu, akina Deputy Governor Rigathi Ndindi Nyoro na wengine, wameenda kujipanga. Na intu waba ndobaito, tukatuwe wange ngora, na ditura abego chimotu. Nishukuru sana Governor, kwa on behalf ya watu watu wa Nyamira. Asante sana for what you've done. Thank you. Mheshimiwa Geto, apeane ujumbe wa speaker wetu. Thank you.